wanabunge wote kwa kunipea wakati wa kuongea. Nashukuru sana. Nataka kuongea kwa mada ya kwanza about that ambaye Ruto anasema kwamba ameona Odinga ametoka akasema kwamba yeye ataingia pale hivyo bila kupingwa na mtu. Samuel, you are lying to yourself. Wakenya kwa saizi wamechoka na Wakenya saizi hakuna hata mmoja ambaye anaweza kukupatia kula yako we Ruto ukue president wa Kenya tena. Umeenda huko hivyo Meru wamekupigia kelele. Ukaenda Kiambu hawakutaki tena, vijana hawakutaki. Kachagua anakutetea ili tuone ya kwamba ati tunakupenda. But let me tell you Mr. Samuel Ruto ya kwamba Rift Valley imekukataa, vijana wamekukataa, wazee wamekukataa, kina mama wamekukataa, kina shosho na kuka wamekukataa. Maana wewe umekuwa muongo, umekuwa kila saa kuwadanganya, utawafanyia hivi na kuna kitu umewafanyia. Now if the high chance now Raila ametoka sasa, kama ametoka anatoka saa hizi na anaenda kusimamia huko kule AU. Now Raila amekuwa kishinda kura zote kwa kila siku tupiga kura. Raila amekuwa akishinda kura zote. Lakini kwa nini Raila hajaikuwa mshindi? Kwa nini Raila hajaikuwa president? Raila ni mtu anapenda haki. Raila ni mtu apendi kuiba kule ya mtu. Raila ni mtu anapenda kura zake zikuwa transparency. Raila ni mtu hajaiweka pale mtu analipa mtu atinibie kura ili nikuwa president. Raila ni mtu anapendaga kila kitu kwa kama kioo ikiwa wasi. Sasa Raila ametoka sasa. Tunaweka pale kina Karonzo. Tunaweka pale kina Wajakoya. Wale ni watu ambao wanajua wizi ni kusema nini. Wale ni watu nao wanaweza tumia kila resources waingie pale kwa president. Ruto, wacha nikuambie kitu moja. Saa hizi hauna haki hata kidogo. Saa hizi hauna msamaha hata mdogo. Wewe ni mwizi wa kura, tuseme ni mwizi wa kura, na sisi tunaleta sasa mwizi mwingine mkubwa wa kura. Karonzo mwenyewe ameingia. Wajakoa mwenyewe kwa pale hivyo. Mnang'ang'ana wezi watatu. Tuone ni nani atashinda kura. Najua kwamba asubuhi na mapema Gashagwa na Ruto mtakuwa mmetoka kwa ile kiti, tunaingiza kina Karonzo kwa ile kiti. Mada nyingine ni about madawa ambazo zimekuwa expired, ambazo Wakenya naongea kwa saizi, ambazo zinapatikana kwa hospitali. Wacha niseme hivi ya kwamba Kenya, kama ujipendi kama ujipendi hautapendwa na mwenzako. Kama ujipendi usitaje kupendwa na serikali. Ni wewe mwenyewe ujipende. Kila kitu tunatumia, hata sio dawa peke yake. Enda pale kwa maduka, nunua unga. Kama utangalia unga hiyo vile vizuri, utapata iko na madudu. Maana imeexpire. Tunaenda kunapewa vitu ambazo zimeharibika. Sasa unasikia siku hizi kila Mkenya anapelekwa India. Ati Mkenya amepata kansa. Mkenya asije anaenda kukatwa sijui mguu. Mkenya anaenda kukatwa matiti. Ati kwa sababu kansa imemkalia. Hakuna ugonjwa unaitwa kansa. Kasa natokana kila ambao sisi tunapewa na serikali. Ukienda hospitali upewa dawa ambayo imeharibika, unangojea nini? Unatarajia nini? Unatarajia magonjwa. Saizi umeona wasichana wengi, unasikia wasichana tu wako na savi kwa Kansas. Unasikia wasichana ambao wadungwa mashindano ya kuzuia Kansas, sijui ya vagina, sijui nini. Ni kwa sababu si ati wajui kusafisha mali yao vizuri, si ati wajui kung'ara vizuri. Zile vitu wanatumia ma oils zinatengenezwa na kabisa waangalii. Wasichana wote wanatoa oils ambazo ni mbovu. Wasichana wote wanatoa oils ambazo hazina akili. Wasichana wakitumia zile oils, unapata msichana kona safi kwa kansa, msichana anza kunukia sehemu nyeti, maana si ati wajui kung'ara kwa sababu ya zile vitu ambazo serikali inatuletea. Tunaomba Wakenya wetu, tunaomba Wakenya wetu, tujipende sisi wenyewe, usitarajie kupendwa na serikali, upendo uanze na wewe. Asante sana. Number 4.